Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni ndugu wapendwa wa Mangungu TV, na hii leo tunaendelea tena na masomo yetu mazuri kabisa, masomo ambayo tunaita hapa ni masomo kwa ajili ya kuleta faida kwa watu. Nina madhumuni mtu atakapotumia dawa hii atakapokuwa amepona insha Allah, tutajaraza Allah subhanahu wa ta'ala, tunafanya ni kama sadaka. Hii ni sadaka tunaitoa kwenu. Itumieni hii sadaka ukipona maradhi yako kutokana na tiba nitakayokuelekeza, mimi natarajia raza Allah subhanahu wa ta'ala. Usipopona basi Mwenyezi Mungu halazimishi katika kumponyesha mtu. Sawa? Kwa hiyo karibuni katika Mangungu TV. Ninachokuomba kama ni mgeni wa channel hii, basi bonyeza alama kengele hapo, weka all notification ule mtu ule mtu wa kwanza kupata video zetu pindi pale tunapozituma na kuziweka mtandaoni. Asante sana ndugu zangu. Ndugu zangu, leo nimekuja na dawa. Hii dawa nakuja nayo leo hapa ni dawa inafahamika kwa jina la mtamba. Hii dawa ya mtamba ni dawa nzuri sana. Ni mti ambao huwa tunatumia sana katika mfumo ambao wa kuponesha baadhi ya maradhi tofauti tofauti. Mfano, kwa mtu yoyote yule ambaye uloto wake katika magoti, katika mwili, uroto umepungua, basi tunatumia sana huu mti wa mtamba katika mtindo wa kuongeza uloto katika mwili wake. Tunapozungumzia uloto upo hivi, kwa wale tu ambao katika hali tofauti tofauti ambayo nadhani naanza kunielewa vizuri, mtu ambaye anapokuwa anakula kuku. Unapokuwa unamla kuku yule katika mfumo wa joints, kuna kuwa na kile kitu fulani kama vile kile ni laini. Sawa eh? Asa kile ndio ndani yake kuna uloto. Sawa, kinakuwa kwenye magoti au kwenye joint. Lakini sasa tuzungumzie katika magoti kwa sababu ni watu wengi ambao wanaathirika sana katika mfumo wa kuumwa magoti yao. Sasa hii dawa ya mtamba huwa inasaidia sana kwa wale watu ambao wana matatizo ya magoti, basi tumia kwa ajili ya kuongeza uroto katika hayo magoti yako. Lakini pia hii dawa mtamba huwa tunatumia sana katika ile hali ya kuimarisha mifupa. Ni dawa ambayo inafahamika sana na faida kubwa sana katika mfumo wa kuimarisha mifupa katika mwili wa mwanadamu. Kama mtu ambaye mifupa yake anahisi haina nguvu, mifupa yake ni legelege, akitembea na pepesuka, akitembea miguu haina nguvu, mwili hauna nguvu, au ajisi sio strong, mifupa yake ni mepesi mepesi sio strong, basi tumia hii mti wa mtamba, itakusaidia kuimarisha afya yako mifupa biidhnillahi ta'ala. Lakini kumbuke pia tumesema hii dawa ya mtamba huwa tunatumia sana katika watu ambao wenye kusumbuliwa na matatizo ya magoti. Sawa eh? Sasa pointi kubwa ni haya magoti. Tunazungumzia magoti. Kuna watu ambao magoti yao yanauma sana, magoti ambayo yanawauma kweli kweli. Magoti ambayo hata kitembea, kiinuka, kisimame na kwa ni mtihani sana. Tafuta hii dawa ndugu yangu. Hii dawa inapatikana sehemu nyingi sana katika maduka ya dawa za asili. Na asili ya hii dawa ni mti. Huu ni mti. Ni mti ambao ndani yake una utovu au majimaji. Sawa eh? Na watu wanauza kama mithili ya miogo. Na huu mti ambao ni wa mtamba na kuambia, ni mti ambao unapokuwa umeenda kununua, kazi yake kubwa ni kwamba unaoleweka. Wengine hutumia kuchemsha, lakini hata kutumia kwenye kuoleweka sio mbaya. Utakuwa unachukua huu mti unaoleweka kwa kipindi fulani hivi. Then baada ya hapo haya maji yake utatumia katika mtindo wa kunywa. Sawa. Wengine unaweza kutumia katika mtindo ambao unachukua huo mti. Kama unaweza kuponda ponda, sawa. Alikao katika leo katika hali yake ya ubichi, ponda ponda, then bachanganya na maji, tengeneza maji juisi yake afutumia katika mtindo wa kunywa. Ni dawa nzuri sana kwa watu ambao wenye matatizo hayo ya magoti, wenye matatizo ambayo ya uroto, wenye matatizo ambayo ya mili yao haina nguvu au mifupa yao haina nguvu, basi tumieni insha Allah Taala itakuwa nenye kusaidia. Alimuhimu ni kwamba ujue namna gani ya kuweza kucheza na hii dawa. Kwa sababu ni dawa ambayo ipo katika asili kama unavyoona mlenda. Sawa eh? Tena ni zaidi ya mlenda, inakuwa ni laini kweli kweli. Yaani maji maji ambayo mithri. Duh, kuna kitu ningekitaja lakini hakitoa picha nzuri au sura nzuri kwa sababu ni kitu ambacho ni kuchukiza. Sasa chukulia kama kitu ambacho mfano wa mrenda. Sawa eh? Uchukue mlenda huo huo na unywa. Na harufu yake tofauti na mlenda, na ladha yake tofauti na mlenda. Kwa hiyo utakuwa kunywa katika hali design hiyo kila siku, walao kunywa lita moja au kunywa glass moja asubuhi, glass moja mchana, glass moja usiku, insha Allah tumia ndani ya mwezi mzima au at least kwa wiki moja wiki mbili, insha Allah hiyo hali yako itakuja kukaa sawa kabisa. Sawa eh?
hali yako itakuja kukaa sawa kabisa. Na hii miti mara nyingi inatakiwa iuzwe katika hali ambayo ipo katika hali ambayo bado mbichi mbichi, kwa sababu ikikaa muda mrefu huwa ni yenye kukauka, na inapokuwa yenye kukauka asili yake ni kwamba itakuwa haitoweza kutoa tena lote yote, kwa hiyo dawa haitofanya kazi vizuri. Tumieni ndugu zangu, kwa watu ambao wana magoti tumieni hii dawa, ni nzuri kweli kweli. Mimi naifahamu kwa jina la mtamba, lakini kuna mwingine atajua kwa jina lingine, kwa jina lingine, jina lingine. Sasa hii faida imekuleteeni. Nendeni katika maduka ya dawa za asili mtapata hii dawa. Lakini pia kuna dawa ambayo tunaitengeneza kwa ajili ya watu ambao wenye kusumbuliwa tatizo haya goti. Utaipata kwetu kwa gharama nafuu sana. Kwa kuwa na subira, tutakuja kuielezea hapa. Bado tunakamilisha vibali. Tunakamilisha vibali. Insha Allah itapokuwa imekaa vizuri, tutakuja kuitangaza hapa biidhnillahi ta'ala. Kwa hii faida ambayo nimekuelezeni hapa, nakumbuka hiyo data kwa sababu tunapokuwa tumetengeneza, tutamixi hii dawa ya mtamba na pamoja na dawa zingine ambazo ni nzuri sana katika mfumo ambao wa wenye matatizo ya magoti. Insha Allah katika hali ambayo ya kuponeshana, kwa kuitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuponesha, na hizi dawa ni kama sababu. Mwisho ni kuombe, kabla uja subscribe, usahau kusubscribe. Jina langu naitwa Al-Habib Sheikh Dr. Mangoringwa. Ahsante sana.